Kati ni dawangu Kalonzo Musyoka amesema ya kwamba sisi na baba tunatembea pamoja tarehe 9 mwezi wa 10 mwezi wa 8 kura kwa baba Raila Amolo Odinga kutoka kwa chama cha Wiper. Baba yetu, kura yetu yote tarehe 9 mwezi wa 8 kuni kwa Raila Amolo Odinga. Sawa? Baba, hapa Nairobi shida yetu kubwa, wakaje Nairobi wote, shida yetu kubwa ni maji. Shida yetu namba 2, ajira ya vijana. Raila amesema nyinyi vijana wote mko hapa within 100 days ataandika, atapitisha kauli moja kwenye bunge, ndiposa kila kijana apewe pesa ya kukampeni ya kufanya biashara.